Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Jaribio la Chachu, mwongozo wa kufunza Biblia. Mimi jina langu ni Father Tanda, na nimeweza kupata fursa pekee ya kuwa naye mchungaji Robert Tufako na mchungaji Musa Bika, wote hawa ni kutoka nyumba ya utayarishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na naanisha kwamba tupo katika robo ya pili ya mwaka 2024, na katika somo la 9 ambalo nasema kwamba msingi wa serikali ya Mungu ni muombe mtu wetu hapo. Tupatie kwanza ombi na ufunguzi kwa sababu tunaendelea na somo letu. Karibu. Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, wewe ambaye ni muumba wetu na mwokozi wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusifu kwa sababu wewe peke yake unastahili sifa. Tunatambua pia kwamba katika fursa hii nzuri ambayo umetupatia tulio hapa pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unakwenda kutuonesha kwa mara nyingine kwa namna ya pekee msingi ulio sahihi wa serikali yako ambayo inaendelea kutawala kwa wote wanaokukubali. Tuandae zaidi ya vyote kwa ajili ya uzima wa milele ambapo utatawala milele pamoja na watu wako. Tunashukuru kwamba utakuwa nasi sasa katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina. Amen. Asante sana mchungaji Tufako kwa ombi. Basi moja kwa moja twende katika somo letu hili la 9, msingi wa serikali ya Mungu. Mchungaji Mika ndio utakayetufungulia jamvi katika mjadala wetu wa somo la 9 hili katika utangulizi. Na je, mada zipi kuu zinaonekana kuhusishwa katika somo la juma hili la msingi wa serikali ya Mungu? Hebu tuangalie hizo mada ambazo zinahusishwa au tutakazo zijadili. Karibu sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Naona bado ni kama tuko kwenye patakatifu. Ndio. Ila leo tunaona tena ufunuo mwingine ambao ni wa upana zaidi. Na nilikuwa naangalia ile picha iliyo pale juu. Ni kama naona msalaba. Alafu sijui pale chini hata amekanyaga kwa. Juu ya sanduku. Sanduku lile. Sanduku la makerubi wakiwa wamezunguka upande wa kulia na kushoto. Limefunikwa makerubi. Kwa hiyo ni ndani kabisa ya patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo leo mwenyekiti tuna wana matengenezo. Walipoanza matengenezo walitaka kurejesha kila kitu kadri iwezekanavyo katika taratibu ya Mungu. Vile Mungu anavyotaka iwe. Na walichotaka kuelewa vizuri ni juu ya sheria ya Mungu pia. Unajua tuliona juzi kwamba kule katika patakatifu lipo lile sanduku la agano. Na moja ya vitu vilivyokuwa ndani ya sanduku la agano tutaona ni zile mbao, tumezoea kuziita mbao mbili. au mabamba mawili. Ambayo yalikuwa yanabeba sheria ya Mungu. Ndio. Na ukiingia ndani zaidi utagundua kwamba sheria ya Mungu katikati yake kuna ile amri ya nne. Kwa hiyo kuna ukweli juu ya sheria ya Mungu, lakini pia kuna ukweli juu ya sabato ya Mungu. Na tutaona jinsi ambavyo hivi viko katika msingi wa utawala hasa wa Mungu. Na mwandishi ametupendekezea mapema kwamba sabato ndio inayobeba utambulisho wa Mungu. Ndio. Muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Ndio. Kwa utaona kwamba inamtambulisha na kama ndiye muumbaji ndiye anayestahili ibada. Kwa hiyo tutaangalia patakatifu panatuelekezaje kumwabudu Mungu kwa namna ambayo inampa hadhi yake, na panatukumbushaje juu ya jaribio. Ndio. La kupeleka ibada kusikotakikana. Kwingineko. Kama ambavyo shetani, maana shetani tangu aasi yeye alisema atakiinua kiti chake juu, atafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo ni kama anataka ile nafasi ya Mungu. Kwa lugha ya leo ni kama naye anataka abudiwe. Ndio. Na si kama tu siku ile anamjaribu Yesu alimwambia, hii vitu
Ni si umeona ya, ni mimi ndio navimiliki, ukinisujudia kidogo tunakupa. Kwa hiyo kimsingi pambano hili ni pambano dhidi ya ibada. Lakini tutaangalia jinsi ambavyo sheria inatusaidia kuona namna tunavyopaswa kumwabudu Mungu vizuri kwa nuru ile ya patakatifu, na hasa jinsi sabato ya kweli na sabato bandia zinavyohusiana na ibada ya kweli. Shukuru sana mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, bila shaka hilo umekalili ile fungu la kukalili. Basi. Basi tusonge mbele kidogo. Twende na mchungaji Tuvako, ni vitu gani muhimu, maana umesema kwamba bado tupo patakatifu pa patakatifu. Ni vitu gani muhimu vinavyoonekana patakatifu pa patakatifu, na ni jambo gani ambalo linaonekana kuwa ni muhimu zaidi kwetu leo? Patakatifu, patakatifu. Na kushukuru mwenyekiti kwa utambulisho au niseme ingizo zuri la somo la leo la tisa, msingi huo wa serikali ya Mungu kama ambavyo mchungaji Mika ametuongoza. Fungu letu la kukariri na ni Ufunuo 12, fungu la 17. Ni fungu ambalo wengi wanalifahamu vizuri. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Amina. Na leo tumejaribu kidogo. Nilikariri ujajaribu. Na hivyo hilo fungu linatuongoza kuona muktadha wa kile ambacho adui anapokuja kukifanya ni kinyume na kile ambacho kipo kwenye patakatifu. Na hivyo unapozungumzia juu ya vilivyomo au vinavyoonekana katika patakatifu pa patakatifu, ni muhimu tuangalie aya chache kama ifuatavyo. Ufunuo sura ya 11 aya ya 9. Ufunuo sura ya 11 aya ya 9 tutaisoma kwa manufaa pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ufunuo 11 aya 9 inasema na watu kumradhi. Nimekosea kidogo, ni 11 aya ya 19. Inasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na hata kabla sijaenda kwenye aya nyingine, unaweza ukatambua yafuatayo. Hekalu la Bwana linapofunguliwa, sanduku la agano linapoonekana ndani ya hekalu, kuna hivi viashiria vya utisho. Lakini utisho unaopelekana na uwezo, nguvu, utukufu. Hivyo inaonyesha kwa vielelezo hivyo vya umeme, sauti, radi, alafu mtikisiko, tetemeko la nchi. Na nasema na mvua ya mawe nyingi sana. Lakini uangalie nami katika Kutoka 25 aya ya 16, nawe utaona maneno yafuatayo. Kutoka 25 aya ya 16, hii ni baada ya kuagiza kwamba Israeli watengeneze, Musa hasa, mtengeneze mahali patakatifu ili apate kukaa kati yao. Ni sura hiyo hiyo ya 25, ilikuwa ni aya 8. Lakini sasa tutakayoiangalia ni aya ya 16 kwenye sura hiyo ya 25 inayosema kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakao kupa. Hivyo ile kanuni, ushuhuda Mungu anaoutoa, unapaswa na ulipaswa na umo katika lile sanduku la agano. Lakini mwisho nisome Kutoka 31 aya ya 18. Kutoka 31 aya ya 18 ambayo inasema hivi: ndipo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Sasa Kutoka 25 imesema ushuhuda uwekwe ndani ya sanduku. Hii Kutoka 31:18 inasema ushuhuda huo ni mbao mbili ambazo ziliandikwa kwa chanda cha Mungu.
Kwenye picha yetu pale niliona pia kwamba kuna ishara ya bamba. Bamba hizo za shuhuda. Hizi ambazo zinaonekana kama nusu duara. Upande huu na upande huu, katikati msalaba wa Kristo, na anaonekana picha ile kama ni mchoro unaoonyesha Kristo akiwa katika msalaba, na hivi vyote katikati yake kwa chini sanduku la agano. Sasa unaporejea kwenye muktadha wa swali lako mwenyekiti, vinavyoonekana vinatajwa kwa ufupi kwa aya hizo, na vitaja kama ifuatavyo. Moja kinachoonekana pale patakatifu ni lile sanduku lenyewe la agano. Cha pili, vipo kama vitano hivi. Cha pili ni ile sheria ya amri kumi za Mungu, yani ushuhuda unaowekwa mle ndani ya sanduku la agano. Na cha tatu kinachoonekana ni kifuniko kwenye ile sanduku sasa. Kifuniko cha dhahabu ambacho kinaonekana kuwa juu ya lile sanduku, na hicho kifuniko kina jambo la nne ambalo linaambatana nacho: damu iliyonyunyizwa juu yake. Na halafu jambo la tano ambalo liko pale ni juu ya lile sanduku sasa, utukufu, muonekano wa utukufu. Anasema katika ibara ya kwanza ukurasa ule wa 111 wa Shekina, juu ya kiti cha rehema. Hivyo kuna muonekano wa kiti cha rehema na nuru, mwanga, muonekano wa hiyo nuru ulikuwa juu ya ile sanduku. Unajua hata unapokutazama mwenyekiti unaona kama vile unatafakari ilikuwa kuaje, yani unastuka hivi kidogo. Lakini basi hiyo ndio ilikuwa inaashiria huo utakatifu wa kuwepo kwa Mungu kwenye patakatifu pa patakatifu. Sasa kwa nini hivi ni muhimu? Kwa nini tunajifunza hivi leo? Kwa nini Mungu akaiweka hii katika maandiko kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba iwepo katika vitabu vya Torati, lakini pia katika kitabu, unajua Biblia inaitwa kitabu cha sheria ya Mungu, mwanzo mpaka mwisho? Sababu inaweza kuwa bayana kama ifuatavyo. Na kwa sasa nisome ile ibara iliyo kati na sehemu ya mwisho ya ukurasa 111. Akitazama ndani ya patakatifu pa mbinguni, mtume Yohana aliona hekalu la Mungu likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana. Pambano kuu inaongeza maelezo haya: ndani ya patakatifu pa patakatifu, katika hekalu la mbinguni, sheria ya Mungu imehifadhiwa katika hali ya utakatifu, sheria iliyotangazwa na Mungu mwenyewe katikati ya radi za Sinai na kuandikwa kwa kidole chake mwenyewe kwenye mbao za mawe. Sheria ya Mungu katika hekalu la mbinguni ndiyo nakala halisi ya nini? Ya sheria ya Mungu au kanuni za maisha yake au alivyo, zilizoandikwa katika mbao za mawe na kuandikwa na Musa katika Torati, ilikuwa ni hati isiyokosea. Wale waliofikia uelewa wa jambo hili waliongozwa hivyo kuona tabia takatifu isiyobadilika ya sheria ya Mungu. Mwisho nisome hiki: waumini wa Kiadventista wa awali walipojifunza juu ya kile Biblia inachofundisha juu ya patakatifu, walitambua umuhimu wa sheria ya Mungu, na katika ile sheria sabato ambayo ni kiini cha sheria yake. Na walitoa hoja kwamba ikiwa sheria ya Mungu ilionekana kwenye sanduku la agano katika patakatifu pa mbinguni ambapo pako milele, pako, basi kwa hakika haingekuwa hiyo sheria imeondolewa pale msalabani. Haiwezekani kuwa imeondolewa msalabani. Inadumu milele, maana iko mahali patakatifu pa milele. Na mwenyekiti, ndio tunapojadili juma hili, tunajadili katika muktadha wa kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa sura ya 25 hadi 27. Nashukuru sana. Bado tupo hapo kwenye sheria ya Mungu. Na ikiwa sheria ya Mungu inathibitika kuwa ni ya milele, kwa nini tunasikia na kuona majaribio ya kuweza kuibadili hiyo sheria? Tumeona hapo mchungaji Tuvako ameweza kueleza kwa uzuri kabisa kwamba ni sheria ambayo inadumu, ni ya milele. Kwa nini kuna mabadiliko hapa? Mchungaji Mika, karibu kwa ajili ya maelezo. Kwanza niseme hakuna mabadiliko. Ndio. Ila kuna majaribio ya kudhani kwamba inaweza ikabadilika. Na kujaribisha.
Jaribisha kwamba labda naweza kufanya hivyo. Ngoja tusome zaidi. Sababu Biblia ina mengi ya kuzungumza. Mathayo 5. Yeah. Maneno ya Yesu bila shaka mstari wa 17 ndio na 18. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiza. Naam. Kwa maana amini nawaambieni, awaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Hata kama Torati ingekuwa na maana ya vitabu vile vitano, lakini ndani yake kuna sheria ya Mungu. Lakini kwa hiyo Yesu anachosema hata yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita lakini sheria yake haitapita. Zaburi 117 aya ya 11 mstari wa 7 na 8 anasema matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini. Ndio. Yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Kweli na adili. Mhubiri 12 mstari wa 13, moja ya mafungu ambayo bila shaka wengi nikiwemo na mimi tulijitahidi kuyakariri. Yes. Lakini basi nitasoma ndio jumla ya maneno. Maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na uzishike amri zake. Maana kwa jumla ndio impasavyo mtu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya. Lakini kuna zaidi pia, tunaweza kusoma moja zaidi. Labda tusome Mithali 28. Okay. Aya ya 9, moja ya mafungu mazito kidogo. Basi Mithali 28 si mbali sana na pale, aya ya 9. Yes. Yeye azidisha, okay? Yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yes. Sheria ya Mungu haibadiliki. Amina. Na sababu ya kutokubadilika kimsingi sheria, hivi sheria huwa ina maana gani? Sheria huwa inaeleza kanuni na taratibu zile ambazo jamii imechagua kuishi kwazo. Ndio. Na Mungu vile alivyo ni Mungu asiyebadilika. Ni Mungu ambaye ni pendo. Mmoja alikuwa anazungumza, hata sijui kwa nini alisema kama ungemkata Mungu hivi kama anadamu, ile damu yake ingekuwa ni pendo tu, yani watu wanapenda kuchora vile vishara vya moyo kuashiria upendo, basi yeye kila mahala ingekuwa ni Mungu. Si kwamba ana pendo, ni pendo. Amina. Yani akikoma, yani pendo likikoma kwake anakoma kuwepo. Na Yesu alipokuwa akimjibu mtu mmoja aliyemuuliza, alimuuliza kwamba ni muuliza juu ya sheria, kwamba mwambie zishike sheria, akamtajia kuna wakati unakumbuka Yesu alizitaja kwa namna mbili, alisema mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndio. Na kwa hiyo ni neno lile lile pendo, hata kama imegawanywa pendo kwa Mungu na pendo kwa binadamu. Unaposema ubadilishe sheria ya Mungu, na maana umbadili Mungu. Au labda lugha rahisi ni kwa mwanataka kusema ni kwa mwanataka kumtoe yeye ukae wewe. Lakini kama yeye bado ni Mungu, haiwezi kuwa tofauti. Haiwezekani. Na kwa hiyo hiki kinachofanywa hapa ni jaribio la mapinduzi. Ni jaribio la mapinduzi la ibilisi. Nilipenda sana mwana matengenezo John Wesley alivyosema, na imenukuliwa hapa mwenyekiti, ninatamani isome. Ndiyo. Ukurasa 112. John Wesley alitamka hivi. Kaida au sheria ya kiibada iliyotolewa na Musa kwa wana wa Israeli, ikijumuisha sheria zote za makatazo na kaida zilizohusiana na dhabihu za zamani na huduma ya hekalu, Bwana wetu kwa hakika alikuja kuharibu, kufuta na kukomesha kabisa. Ndiyo. Lakini sheria ya maadili iliyomo katika amri kumi na kutekelezwa na manabii hakuiondoa. Halikuwa kusudi la kuja kwake kubatilisha
sehemu yoyote ya hii. Hii ni sheria ambayo kamwe haiwezi kuvunjwa, ambayo inasimama imara kama shahidi mwaminifu mbinguni. Kila sehemu ya sheria hii lazima iendelee kutumika juu ya wanadamu wote na katika enzi zote, pasipo kutegemea wakati au mahali au hali nyingine zozote zinazoweza kubadilika, bali juu ya asili ya Mungu na asili ya mwanadamu na uhusiano wao usiobadilika kati yao wenyewe. Sasa huyo hata hakuwa Mwadventista. Anazungumza juu ya sheria. Ukisema unaibadili na kama ingekuwa rahisi, basi Yesu asingekuwa na haja ya kufa. Ndio. Maana ilikuwa ni rahisi, samahani, hii ngoja tubadilishe tu hiyo kubana. Tulegeze mambo kidogo. Sio hivyo kwa Mungu. Msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ni haki na hukumu. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake ni kwamba lazima haki itekelezwe, ambayo ndiyo madai ya sheria, kwa sababu ndivyo Mungu alivyo. Nakubaliana na mtu aliyekuwa anahubiri siku moja, akawa anauliza, hivi kama ungeenda mbinguni leo unadhani ungefurahi kuwepo? Maana hata kama ungetafuta janja ukananyuka jipenyeza ukaingia pale kikaa kidogo, unagundua kumbe hata hamna kabia. Yaani vile tabia zile, si kwamba hata Mungu anakuzuia kwenda, ila ni kwamba hata angekuruhusu wala usingesogea. Usingefurahi kwa mfano. Usinge. Yes. Kwanza hata hivyo dhambi na Mungu vinaendana wapi? Yeah. Kwa hiyo kwa tunachosema hapa cha kwanza, mwenyekiti, ni kwamba sheria ya Mungu ni ya kudumu. Yeah. Kulikuwa na sheria na maelekezo yaliyokuwa umetolewa yaliyohusiana na kafara. Yeah. Ambayo yalikuwa na lenga. Biblia inarudia kusema ni kivuli cha mambo yajayo. Ndio maana Yesu alipokata roho tu, aliposema imekwisha, pazia la hekalu lilipopasuka, kama ni kondoo, basi alipata nafasi ya kutoroka. Maana na kisu bila shaka kilidondoka, zile huduma zilikoma. Lakini ukisema sheria hii ikome, maana yake unasema Mungu akome kuwepo. Nimependa mafungu mengine, sitayasoma lakini tataja. Kutoka 34 mstari wa 5 hadi wa 7, Mungu anatajwa pale, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, mwenye kusamehe maelfu elfu, wala hata muhesabia mtu muovu kuwa hana hatia. Yani sifa zake zinahusisha na rehema, lakini na haki. Na unaposema haki, maana yake lazima sheria imesimama hapo. Na sijui huko wetu tunaandika sheria, lakini nadhani sheria Uingereza haijaandikwa. Ila wanayo katiba. Katiba yao haijaandikwa. Wanayo. Biblia inatumia maneno kwamba Mungu ataandika sheria ndani ya mioyo yetu. Na utaona kwamba, yani, roho anapotawala tunaishi hivyo. Kwa hiyo sheria haiwezi kutusonda, kwa sababu tunadhihirisha ile tabia ya Mungu. Warumi 7 anasema torati ni takatifu. Ndio. Zaburi 119 anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huifurahisha, huiburudisha nafsi. Zaburi 89 mstari wa 14 anasema haki na hukumu ni msingi wa serikali ya Mungu. Kwa hiyo kinachofanya tuseme kwamba haiwezekani sheria ibadilike, kwa sababu ni sawa na kujaribu kumbadili Mungu. Na nimependa maelezo mengi yaliyoandikwa pale, lakini mwisho pale anasema hapa ndipo kulikuwa na siri ya upinzani mkali na wa makusudi dhidi ya ufafanuzi wenye mwafaka wa maandiko yaliyofunua huduma ya Kristo katika hekalu la mbinguni. Kwa lugha ambayo inaweza kawa hata sielewi kwa nini imetumika hivyo, lakini basi ni nzuri, pastor ameisema na mimi nairudia. Kama unataka uibadilishe, inabidi uifute kabisa, tusiwe na rekodi zote, ili hata ukileta mabadiliko utetee kwamba haijawahi ilikuwa hivyo hivyo. Sasa imefungiwa kule mbinguni. Iko kule ambako kiti kile cha enzi ambapo anakaa Mungu mwenyewe. Huwezi kwenda kubadilisha kule. Inabidi uende umuinue atoke ndipo ufanye. Kwa hiyo ni mzaha fulani. Kwa hiyo haiwezekani. Haya mengine ni majaribio, haijawahi. Na haitaweza kubadilishwa. Asante sana mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Sheria ya Mungu ni ya milele na haitabadilika, haijawahi kubadilika. Mchungaji Tuvako, kulingana na somo la juma hili, msingi wa serikali ya Mungu, kuna uumbaji, lakini kuna sabato, alafu kuna sheria ya Mungu. Hivi vitu vinahusianaje katika mpango mzima
wa wokovu wetu. Mm. Ya, labda mwenyekiti nakushukuru sana. Nianze kwa kusoma aya mbili tatu. Ndio. Na baadaye huenda tutakuwa na muda wa kujadili kidogo. Mwanzo mbili, aya ya kwanza hadi ya tatu. Nianzie pale inayosema Mwanzo sura ya pili, aya ya kwanza hadi ya tatu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba. Hiyo ni mwanzo. Mm. Kuna aya nyingine mbili hivi ambazo ni muhimu nikaziangalia pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Moja nyingine kutoka sura 20. Kutoka sura 20 ambayo wengi tunaifahamu pia kama mahali tunapoikuta amri kumi. Amri kumi za Mungu. Mm-hmm. Katika aya 8 hadi 11 anaposema, ikumbuke siku ya sabato, itakase siku sita ufanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Muktadha ule ule wa Mwanzo mbili aya ya kwanza hadi ya tatu wa uumbaji, halafu sabato. Lakini nije kwa hii aya ya mwisho kwa sasa ambayo tunaichukua kwenye Ufunuo 14. Ndio. Aya ya sita na ya saba. Ufunuo 14 aya ya sita na ya saba anaposema maneno haya katika Ufunuo 14:6 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ndio. Kwa haya mafungu na mengine tutakayoyaona muda si mrefu, nadhani tutaendelea kuona jinsi ambavyo hivi vitatu, uumbaji, sabato na sheria ya Mungu, vina uhusiano wa karibu kabisa. Asante sana mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa ya sabato, uumbaji na sheria ya Mungu. Mpendo wa mtazamaji na msikilizaji, kwa hivi sasa tunakwenda mapumziko mafupi, na tukirejea tena mchungaji Tuvako ataweza kumalizia mada yake ambayo akizungumzia sabato, uumbaji na sheria ya Mungu, jinsi gani vinavyohusiana na wokovu wetu katika vileo. Baki nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi chako pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tupo katika somo la 9 kama unafungulia runinga yako kwa hivi sasa, msingi wa serikali ya Mungu. Nikukaribishe mchungaji Tuvako sasa uweze kuendelea. Kabla ya kwenda mapumziko ulikuwa unaendelea kuelezea uumbaji, sabato na sheria ya Mungu, ni kwa jinsi gani vinahusiana na wokovu wetu. Karibu mchungaji Tuvako. Ninakushukuru mwenyekiti, ninabarikiwa sana kuona jinsi ambavyo katika mtiririko wa neno la Mungu kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, muktadha umefungamana. Katika juma la kwanza, Mwanzo mbili aya ya kwanza hadi ya tatu, tunaona jinsi ambavyo kilele cha lile juma la kwanza kilikuwa ni sabato. Ndio.
tunavyoendelea kuona ukombozi wa wana wa Israeli, kama ambavyo Bwana anatoa sasa zile amri, zile bamba za shuhuda alizoziandika kwa chanda cha kidole chake kwenye Kutoka 20 aya 8 hadi 11, anasema tena juu ya kile ambacho kila juma kitaendelea kukumbushia wanadamu kwamba walitoka, tulitoka wapi, ni kazi ya mikono yake na ndiye muumba. Lakini hii ikiwa katikati ya sheria sasa, zile ambazo ziko bayana pale amri 10 aya ya kwanza hadi ya 17 kwenye Kutoka sura ya 20. Yeah. Ndipo hatimaye tunaona jinsi ambavyo hata katika ufalme wake wa utukufu, Ufunuo sura ya 4 aya ya 11 anaposema, wale watakatifu wanaposema unastahili kupokea utukufu, heshima na uweza. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliumba vyote na kwa sababu ya mapenzi yako viliumbwa. Hiyo ndio Ufunuo 4:11. Lakini kwa nini yanahusiana haya moja kwa moja? Ni dokezwe kulingana na kurasa 113. Nikishiriki pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kauli hii ifuatayo: uumbaji unaonesha dhahiri thamani yetu machoni pa Mungu. Kwamba hatukuibuka, aliumba. Ndiyo maana tupo. Hatuko peke yetu katika ulimwengu. Yani chembe fulani ya vumbi la anga, wala sisi si ajali ya chembe za urithi, yani vinasaba fulani. Kwa maneno mengine, hali ya kawaida ya kisayansi ya asili na maisha, ya maisha ambayo imechukuliwa na vyombo vya habari na utamaduni maarufu, inatoa maoni ya asili yetu ambayo kwa kila njia haipatani na simulizi ya Biblia. Ndio. Sisi tumeumbwa. Tumetoka katika ubunifu wa Mungu. Na hivyo kwa namna hiyo, juma linapokamilishwa la uumbaji, sabato inapowadia, kilele cha kazi hile kinapokuwa kimekamilika, Bwana anaweka nembo ya kukumbusha hilo na pia kuelekeza walioumbwa kumtazama, lakini pia baadaye anakuja tena baada ya kuwakomboa kufanya vivyo hivyo. Pale niende katikati kwenye ibara ya kati tena. Sabato inatuelekeza kwa muumba ambaye alitupenda mno kiasi kwamba alishindwa kutekeleza tulipokengeuka kutoka kututelekeza rani. Kututelekeza tulipokengeuka kutoka kwa kusudi lake kwa ajili yetu. Sabato ni ishara ya milele ya pumziko letu ndani yake. Ni pumziko, sio la matendo. Ndio. Ni la neema, si ushupavu. Ni sheria ambayo limepaswa inasimama kama hakikisho, sio kwa sababu ya hukumu. Ni tegemeo kwa Mungu kwa sababu wokovu wake unakuja kwetu kwa sababu ya upendo wake kwetu. Pumziko la kweli la sabato ni pumziko la neema katika mikono ya upendo ya yeye aliyetuumba, yeye aliyetukomboa, yeye ambaye anakuja tena kwa ajili yetu. Na hivyo ukiona hiyo, unaona mfungamano, kama swali lako lilivyouliza, uhusiano haya matatu. Unakwenda sio tu katika kuonesha alivyo tu umba kwa upendo akatukomboa, lakini mpaka mwisho atakapotupatia furaha ya milele wote ambao tunakubali upendo wake. Nashukuru sana mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa kuhusiana na umbaji, sabato pamoja na sheria ya Mungu. Mchungaji Mika, hebu sasa tugeukie alama ya mnyama. Ni swali ambalo lina mnyambuliko, lina vipengele kadhaa. Kwanza utatueleza nini hasa tunapozungumzia alama ya mnyama, tunamaanisha nini? Utafungua kwa maelezo hayo. Lakini pia hiyo alama ya mnyama wanaoipokea ni akina nani? Hilo ni swali la pili. Na swali la tatu, utatueleza matokeo yake yanakuwa vipi haya? Ya hapo hapo tunacheza hapo kwenye alama ya mnyama, bado tujatoka utazunguka hapo hapo mpaka tuielewe hiyo alama ya mnyama. Karibu sana mchungaji Mika. Asante. Naona mwandishi aliamua kuita hivyo alama ya mnyama kwa somo letu. Ningependa kabla ya kufanya ufafanuzi wowote, tusome maandiko kidogo. Ufunuo sura ya 12 aya ya 12 na ile ya 17. Aya ya 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ninyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi
anashuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Aya 17 ndilo fungu letu kuu. Sorry. Fungu la 17 anasema, Yoka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Ukiruka kidogo Ufunuo 13 aya ya 7, ndio utaona pale aya 7 anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Mwenyekiti, kuna lugha ya picha, ndio kuna mengi hapa yanayohitaji kufafanuliwa. Na natamani labda tupate picha ya angalau ya picha pana zaidi. Pamoja na kwamba Mungu ameweka sabato kama ishara yake ya kuonyesha kwamba ndiye muumbaji, ndio, lakini tena sio muumbaji tu, ndiye mkombozi. Yule asi, yule joka, naye ametafuta kudai na yeye ana mamlaka, na yeye ana ishara yake. Na hii napendekeza ndio inaitwa alama ya mnyama. Ishara ya mamlaka yake. Kwa sababu ya Mungu ni sabato, inaashiria kwa maana ya uumbaji kwa mujibu wa Kutoka 20, inaashiria ukombozi kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati 5. Lakini huyu anataka. Sasa kumetajwa hapa vitabu, labda ningesema kwa msaada wa Danieli 7 na Ufunuo 13 na Ufunuo 12. Danieli 7 anataja wanyama ambao wanapishana mpaka yule mnyama wa 4, na baadaye anakuja kutokea mmoja sio na pembe pale juu. Yule mnyama wa 4 yule ambaye anang'oa zile pembe zingine 3. Tuliona hiyo katika masomo yaliyopita. Ndio. Na yule ambaye tulimgundua kwamba ulikuwa ni uongozi wa kanisa. Naam. Katika zama zile za giza. Ndio. Ambapo ulishika, ulitumia mamlaka ya serikali na ya kidini kufanya Biblia ifichwe. Na wakati Biblia imeondolewa kwa watu, wakafanya majaribio ya kubadilisha siku ya ibada pamoja na mambo mengine. Tukaona kwamba kwa ajili ya kutaka kufanya maridhiano, wakaingiza siku ya ibada bandia ambayo sio ya kibiblia, siku ya ibada ya Jumapili. Na tukaona kwamba waliruhusiwa kuendelea mpaka miaka 1260. Lakini baada ya pale akapata jeraha la mauti. Na tukaona liye jeraha la mauti kwamba kutokana na Ufaransa kuona kwamba hawezi kuwa anaitwa Ukristo afu anafanya ujinga huu, wakaamua kutaka kufuta Ukristo, lakini tena wakakomesha na ile serikali na uongozi wa kanisa uliokuwepo wakati ule kwa kanisa la Kirumi. Kwa hiyo wakamkamata papa yule, wakamweka wakaenda naye Ufaransa kule. Na kwa hiyo baada ya pale wakatangaza tena uhuru wa kuanza kuabudu. Tuliona hiyo. Lakini Ufunuo 13 inachotuonyesha kina upana kidogo. Inaonekana kwamba lili jeraha kumbe linapona baadaye. Kile kilichokuwa kinafanywa, maana ukisoma Ufunuo 13, na ningependa mwenyekiti tusome tu aya hata 3-4 hivi. 13 fungu la 4 anasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye. Aya ya 8, na watu wote anasema wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Aya ya 12, naye atumie uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Sasa hii inakusaidia kujua ndo yule tuliyemuona. Ndio. Mamlaka ya kidini
ambayo ilijaribu kubadili sheria ya Mungu. Yeah. Lakini aya ya 15 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe. Tunaweza kusoma mengi. Kinachofuata kwenye mafungu yetu ni kuonyesha Mungu akitamka juu ya Babeli. Ndiyo. Labda niseme hivi kwa ufupi mwenyekiti. Ninafurahi kwamba kwanza kwenye somo la 11 katika msururu wa mlolongo wa masomo haya tutajadili ile alama ya mnyama kwa kina zaidi. Lakini leo niseme kwamba nguvu ile ile hapa katika Ufunuo 13 kuna joka. Kwanza kuna kitu cha kwanza nilichogundua ni kwamba ukisoma wale wanyama wanaotajwa, yule mnyama anavyotajwa, ana pembe, sio ana mbawa kama za chui, inafurahisha. Ngoja nitaje hapa. Anasema mnyama yule ndiye muona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kilikuwa kinywa kama cha simba, na joka akampa mamlaka. Yani utaona kwamba ni kama amechukua wale wanyama waliokuwa Danieli, ndio wanaojitokeza sehemu zao. Lugha rahisi ni kwamba mwenye hii shughuli ni mmoja, ila anatumia watawala tofauti, naye ni shetani. Na ni joka huyo. Kwa hiyo katika zama nyingi amekuwa hapa anatumia mamlaka ya kiserikali, na anatumia mamlaka ya kidini. Yaani viongozi wa dini kwa kivuli cha dini, lakini kwa kusaidiwa na serikali. Ndio hawa wanyama wawili ambao bahati mbaya lesoni haijatupatia nafasi ya kuchambua zaidi. Lakini watakachofanya ni kuwezesha mamlaka ile ya kidini chini ya utawala wa shetani, kujaribu kuwaondoa watu kwenye ibada ya Mungu inayoabudu kulingana na amri zake. Na mara hii kinachozungumzwa zaidi ni hii siku bandia ya ibada. Siku bandia ya ibada, nasema siku bandia, siku ambayo haitambuliki kibiblia. Kwa nini nasema hiyo mwenyekiti? Kwa sababu katika usomaji wetu amesema atajaribu kubadili majira na sheria. Katika sheria ya Mungu inaweza yenye majira inaweza kubadilishwa tu ni ile ya Sabato. Ndiyo. Na tunaelewa kwamba jaribio hilo lilifanyika, sio ni katika baraza la Nisea, sio ni baraza lipi, lakini 321 lilianza taratibu kama ibada ya kawaida, kama siku ya mapumziko ya kawaida, baadaye ikashinikizwa. Baadaye tunajua ndio zile siku za nyakati za mateso zikapita humo. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba pamoja na vituko vya huyu mnyama, hatua yake ya mwisho itakuwa sasa ni kutaka kushirikiana na serikali na kupitisha sheria. Yeyote ambaye atataka kuendelea kuitunza Sabato ya Biblia kwa mujibu wa amri za Mungu, huyo atauawa. Na anaonekana kama anapewa nafasi kama vile anakuwa kama anashinda hivi. Ndiyo. Ingawa ataonekana wanamtii huyu kiongozi wa dini au mfumo huu wa kidini, lakini atakaye kuwa anaabudiwa ni yule joka. Kwa maana nyingine watakuwa anampa joka nafasi ya kuwa kama ndiye anayeabudiwa. Kwa hiyo kimsingi alama ya mnyama ninaweza kusema kwa awali kama mwongozo wetu unavyosema, wale labda nitaje katika sehemu ya mwisho kabisa ukurasa wa 14, waabuduo mnyama katika Sabato yake bandia Jumapili watapokea chapa ya mnyama. Kwa ingawa sasa hivi iko watu wapo wengi wanaabudu hivyo, tutaona, lakini anachotaka kutumia muovu kuonyesha mamlaka yake ni kuvunja ibada katika siku ya Sabato, kama ambavyo pastor ameeleza kwa umuhimu wake, kwa sababu ndio kiini cha ibada. Atakuwa anahamisha watu wa muabudu yeye badala ya kumuabudu Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema alama ninayozungumzwa hapa ni kufuata haya, hii Sabato bandia iliyo kinyume na Sabato ya Biblia. Naam. Asante sana mchungaji Mika kwa maelezo mazuri kabisa kuhusu alama ya mnyama. Yes. Mchungaji Tuvako, hebu tuangalie imani. Na katika imani kuna tofauti gani kati ya imani katika Yesu na imani ya Yesu? Vitu viwili tofauti nimezungumzia. Sijui hapo umeelewa vizuri mchungaji Tuvako. Imani katika Yesu na imani ya Yesu. Karibu mchungaji Tuvako. Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana katika mfuatano mzuri wa mchungaji Mika juu ya alama ya mnyama na kutambua jinsi ambavyo ujumbe huo ambao tumeuzungumzia hapo unapatikana pia katika kujibu swali ambalo umeniuliza. Naam.
juu ya imani ama katika Yesu au imani ya Yesu. Tofauti ipo. Lakini niangalie na pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika Ufunuo 14 kwenye aya zifuatazo, kuanzia aya ya 6 hadi ya 12 kuna maneno mazito sana, na ndipo tunakuta ujumbe ule unaofahamika unaweza kusema maarufu kama malaika watatu, ujumbe wa malaika wale muhimu watatu. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, hubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Ujumbe wake ulikuwaje? Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyo ni malaika wangapi? Wa kwanza. Huyo malaika wa kwanza anapotokea anatoa ujumbe wa wito wa mbingu kwa wanadamu ili waweze kuweka ibada ya kweli kwa Mungu peke yake. Na kama ambavyo utaona mtiririko wa somo letu juma hili, kinyume na hapo, ikiwemo hiyo hatua ya kubadilisha sheria, ikiwemo hiyo hatua ya kwenda kulingana na matakwa yaliyo kinyume ambayo yanaashiria sasa utayari wa kupokea alama ya mnyama, hiyo ibada sio ya kweli. Na hivyo ibada ya kweli inaitishwa kwa ujumbe wa malaika yule wangapi? Wa kwanza. Msujudieni yeye ambaye, kama tulivyoanza kuona mwanzoni mwa somo letu la juma hili, ni kwamba ndiye muumba aliyeweka sabato, akaweka sheria, akaweka namna utaratibu unaofanya mwanadamu akumbuke yeye ni nani. Ndipo uje ule jumbe unaofuata tena kwenye aya 8, malaika wa pili akafuata akisema, anasemaje? Umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulio wanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Naam, ninapoiangalia hiyo kwa ufupi kama ambavyo mwongozo wetu unatuongoza kuona kwenye ukurasa 115, anasema juu ya Babeli katika ujumbe wa malaika wa pili hivi. Naangalia ibara ya kati pale ukurasa wa 115, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Babeli inawakilisha mfumo wa kidini ulioasi ambao umekataa ujumbe wa malaika yule wa kwanza. Kwa kukataa ujumbe wa malaika wa kwanza, mfumo wa ibada ya uongo unapata nafasi. Na ndipo baada ya hapo onyo sasa la mwisho linakuja kwenye ujumbe wa malaika wangapi? Watatu, ambalo linafuatana pale katika aya ya 9, malaika watatu wanapofuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Aya 11 asema, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Aya 12, hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Swali lako mwenyekiti lilikuwa linahoji juu ya imani katika Yesu au ya Yesu. Sasa mtiririko huu hauachwi kwa sababu ya muktadha. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaelekeza ibada kwa Mungu wa kweli. Ujumbe wa malaika wa pili unatamka kwamba ibada hiyo ya uongo isiyo ya Mungu wa kweli itaanguka. Lakini ujumbe wa malaika wa tatu inasema ndio, onyo linatolewa kwa wale ambao watakuwa wamefanya makosa hayo ya kuvunja ujumbe uliokuwemo katika malaika wa kwanza na wa pili. Lakini sasa mwisho wake ni mzuri kwa wale wanaosimama wakisema amri za Mungu na sheria yake ikiwemo sabato, wanakana alama ya Mungu ambayo inaonekana pale, anasema hawa ndio wenye imani ya Yesu.
Now, ninapomalizia hili mwenyekiti, imani ya Yesu inamaanisha nini? Inamaanisha hali ya kuwa katika imani yenye kina zaidi. Wengi wanaweza kuwa na namna fulani ya imani katika Yesu. Lakini imani ya Yesu ni mtindo wa maisha. Ni kitu, ni mwonekano, ni mwelekeo, ni mwenendo wa kutumainiwa ambao umo kwa kina ndani ya kila mwenye huo. Hivyo imani ya Yesu ni maisha, ni mtindo wa maisha. Na hivyo nimalizie hiyo kwa kusoma hapo kwenye kurasa 115 aliposema ni imani inayotumaini wakati ambapo haiwezi kuona. Inaamini wakati ambapo hakuna hata mantiki, mantiki na kutumaini wakati ambapo haiwezi kuelewa. Hii imani ya Yesu yenyewe ni zawadi ambayo tunapokea kwa imani. Inatuvusha kutoka katika zahama zote zilizo mbele yetu na inatufikisha katika amani ya kujua Yesu yu ndani mpaka atakaporudi. Asante sana mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa kabisa kuhusiana na imani katika Yesu na imani ya Yesu. Mchungaji Mika, wapo wengi ambao wanabudu katika siku ya kwanza ya juma, na maanisha Jumapili, bila kujua kwamba wanakosea kulingana na muktadha wa neno la Mungu. Sasa kulingana na somo la juma hili, linatuambia nini kuhusiana na watu kama hao? Karibu sana mchungaji. Asante. Nikubali tena kwamba wako wengi ndio ambao wanaabudu hivyo, na wanachojua ni kwamba hiyo ndio siku ya ibada ya Mungu. Nimependa maelezo yanayotoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu katika ukurasa wa 116, anasema lakini Wakristo wa vizazi vilivyopita walishika Jumapili wakidhani kuwa kwa kufanya hivyo walitunza sabato ya Biblia. Na hata sasa wapo Wakristo wa kweli katika kila kanisa, ikiwa ni pamoja na jumuiya ya kanisa la Katoliki au kanisa la Roma, ambao kwa moyo wa dhati waamini kuwa Jumapili ni sabato iliyowekwa na Mungu. Mungu anaukubali udhati wa udhati wa kusudi na uadilifu wao mbele yake. Ndio. Alafu anasema lakini wakati ushikaji wa Jumapili utakapolazimishwa kwa sheria na na ulimwengu kuangaziwa kuhusu madai ya sabato ya kweli, ndipo yeyote atakayevunja amri ya Mungu ili atii amri ambayo haina mamlaka makubwa zaidi ya yale ya Rumi, atakuwa kwa njia hiyo ameheshimu upapa zaidi au mamlaka iliyoanzisha hiyo Jumapili zaidi kuliko Mungu. Anatoa heshima kwa Rumi na kwa mamlaka inayoshinikiza agizo lililoagizwa na Rumi. Anaabudu mnyama na sanamu yake. Labda niseme hii kidogo mwenyekiti. Na hisi naweza kusema kwa sentence chache. Wengi mno mpaka leo wapo wasiojua kwamba Jumapili sio ya kibiblia, na wanaenda kanisani kwa nia ya dhati. Narejea kwa maneno ya Yesu, na kondoo wangu ninao, na kondoo wengine ninao ambao ni wazizi hili. Hao nao nitawaita nao watatoka, nasema sauti yake wanaifahamu. Kwa nini leo mafundisho haya yanafundishwa? Kwa nini vitabu vya Pambano Kuu vinasambazwa? Ni ili kuwasaidia watu wasome, wale ambao hawajaelewa. Ndio. Wakielewa kwa sababu wanampenda Mungu. Yeah. Kwa sababu Mungu anawaita kondoo wake. Yeah. Unajua Biblia Yesu akusema kuna wapagani wengine huko. Mm-mm. Nao baadaye watakuja kwangu. Hapana. Alisema kondoo wangu. Maanake anasema ni wanangu. Ni watoto wangu. Anawapenda na anasikia maombi yao. Kwa neno lile litakapohubiriwa vizuri kaeleweka. Alafu mamlaka ile ambayo tumegusa kidogo. Ndio. Kwa kushirikiana na uongozi wa dini na serikali. Ikaweka sheria ya kulazimisha watu. Na sasa watu watalazimika kuchagua. Ndio. Na watakuwa wanachagua kwamba aiti ile kwa hiari au kwa kulazimishwa, au amtii Mungu sawa sawa na neno lake kwa kutunza sabato ya siku ya saba ya juma. Wale ambao sasa baada ya hapo wataendelea kuivunja sabato ya Bwana na kuitii ibada ya Jumapili, ndio ambao kwa mujibu wa kitabu chetu hapa anasema
watakuwa wamepokea alama ya mnyama, na kwa kweli ndio waliotajwa kwamba watakuwa tayari kupokea sasa adhabu ya Mungu kwa kuchagua kuvunja amri ya Mungu. Nashukuru sana mchungaji Mika, mchungaji Tuvako. Kwa ufupi, msingi wa serikali ya Mungu ni nini hasa? Au tumejifunza nini kwenye somo letu la juma hili? Karibu. Nakushukuru mwenyekiti, ninashukuru jinsi ambavyo somo letu limefungamana katika ukweli kwamba sheria ya Mungu ni msingi wa serikali yake, ambayo inajumuisha sabato, tena ni sheria ya milele, na tena isiyobadilika, ni tabia yake. Ndiyo. Na kwa sababu hiyo, tabia hiyo inaakisiwa kwa namna ambavyo alikusudia ionekane katika viumbe alivyo viasili. Tabia yake ni hadhi yake kama muumba na mfalme wa ulimwengu, na kanuni zake ni ndizo zinazotawala katika maisha, zinapaswa zitawale katika maisha na mahusiano. Na kushukuru sana mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Miki katika somo la juma hili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi ni Fanuel Itanda. Pia nakushukuru mpendwa msikilizaji kwa nasi katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo la 9, msingi wa serikali ya Mungu. Ni kuombe mchungaji Mika utufungie kipindi chetu hiki kwa ombi. Karibu. Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante Baba kwa somo hili la leo ambalo tumelijadili. Asante kwa sheria yako. Amina. Asante kwa kuwa wewe ni pendo. Tunakuomba Baba kwamba kama ambavyo neno lako limefunua huko wengi ambao bado hawaelewi ukweli huu. Na huenda hata wanaupokea kwa hasira. Lakini ni upendo wako, kwa sababu hutaki mtu yeyote ajikute yuko chini ya mamlaka ya yule muovu bila kukusudia. Na kuomba Baba wasaidie wale wote ambao wamesikiliza, wawe na moyo na bidii ya kujifunza zaidi. Na wale ambao hawajaamua kuifuata na kuitunza sabato yako, wasaidie kwa roho wako, maana najua wanakupenda, wafanye uamuzi wa kuifuata kama neno lako linavyosema. Tusaidie na sisi tunapoendelea kujadili, tunakushukuru Baba. Tusaidie tunapoitunza, tuwe na pumziko la dhati ndani ya Kristo, kwa kumruhusu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Amen. Amen. Amen.